Sawa. Wale simiti. Sawa. Simiti wa mishonari wanaongoza nyinyi kuchanga simiti. Heri kwa mama watakaa chini sasa hivi. Simiti itatoka kwa hawa watu. Haya. Doni. Amos of your Christus. Que el gobierno de la comunidad se tipo muy grande, un tipo, una parte de Iman, un Sistahili niliyekuwa wangu, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itakuwa. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele. Amen. Lemo Maria, Jesus Christus Roga, Ayema Bela Sakramenta Eucaristia, Ayema Bela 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 Lemo Margeno, Jesus Thank you.